Mirefu hizoni kweli watatufunga. Simba ndio tunazotaja hizo ndugu zangu ni timu ndogo ndogo, na hili gazeti nililishika tangu mchana. Nilisema jamani, leo nakuja kwenye mazishi, nilishaua siku nyingi. Kwa hiyo leo goli 4 at the record. Kama tunaenda kupata sare kule kwa Misri, alhamdulillah. Kama tutapata pointi 3 ndio tunayostaka. Hatutaki sare. Na hii timu sisi tuna rekodi na kufanya vizuri ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo kwa saa hizi ndugu zangu nataka niwaambie wana Simba timu ndogo ndogo kama Simba, Ihefu, Azam, tukutane msimu ujao wa mwaka 2024-25, lakini kwa saa hizi hakuna cha kujitetea. Hamjawekeza, mtakipata mlicho stahili. Na ndio Kefa Chengula from market ya Flandani ni mtaka chinja mpaka 2030 saluti. Wanaoni na mashabiki wa Yanga Afrika wanaweza kutazama furaha ambayo wako nayo kwa namna moja ama nyingine, wakionekana kuwa na nyakati nzuri kabisa kama ambavyo wanaweza kuwatazama, wanasherekea, wanafurahi, lakini yote kwa yote ni kuanikiza ushindi wa bao 4 ambao leo wameupata kwenye uwanja wa Mkapa. Walikuwa wanatamani kwa kiasi kikubwa sana, lakini final wamepata kile ambacho walikuwa wanatamani kukipata. Hii hamasa niliwaambia tokea tuanze paka mabridge. Mmenikutana Mbeya Mbezi, tuko tunapaka bridge. Yeah. Na mkaniuliza, nikawaambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hamasa zote tumezifanya. Makome uprofesa. Tumeanza, sijui unaelewa, na mpaka tumefikia hapa. Niliwaambia kama lazima tumfunge mtu. Hii Yanga wametutania. Nafanya interview. Hii ni interview, lazima heshima interview. Au unauliza basi swali. Unauliza swali. Unauliza kama unacheza mpira tutafuta vijana 11 kwenda kumalizia mechi Misri. Ndio swali lako, ile swali nzuri. So unajua nini? Tulifungwa mechi ya kwanza na Mediama. Makosa yalikuwa madogo tu, na nikifikiri ilikuwa uchovu wa wachezaji. Kiangalia wachezaji walienda wadogo. Goalkeeper tulikuwa na Mitacha, Mwamieto, Dixon Job walikuja baadaye. Kinaziziki wote walikuja baadaye. Sijui unanielewa. So hii mechi nilikuwa na imani na nilikuwa najua leo lazima tumfumue. Kwa sababu gani? Nilipatia experience. Ubezwazi alienda kwa Mediama. Mediama akamfunga. Kwa kumfunga huyo Mediama kwa kumfunga Mediama alikuja hapa. Tulimlisha 3. Sijui unanielewa. Sasa wale ambao tulimlisha 3. Sasa tukamsubiria huyu, tulimlipia tiketi tu. Tukamwambia wewe tumesha kulipia tiketi, wewe jitayarishe ghetto tu. Utajua wanaume ni wanani sasa. Sisi ni wanaume, tumemshurudikia yako kemesha. Zile goal in. Sisi kwenda kule kwa hali. Hali hatutishi. Sisi kule tunatafuta hii ni draw tu. Na hata ile draw, tunaweza tukasema hata sometimes tunamweka hata DDR anakuwa beki. Ama DDR anakuwa striker. Alafu tunakamata sasa tunamkamata DJ Drogba huyo. Gwede huyu. Mimi naambia mwite DJ Drogba. Ule mweke goalkeeper afu DDR aende kule sasa. Tunamaliza shughuli. Na hiyo mechi ya Real kama hawataki sasa, kama wanajua kama tunawadharau kivipi, tutakamata watoto wadogo na watoto wa B tutenda nao, tunawapangia huko. Akina Kana. Hii mechi ndio ilikuwa finali kwetu, na nyonya nikawaambia kauli yangu ilikuwa kama wewe ni mcha Mungu, piga dua kubwa sana. Kama wewe ni mshirikina, hakikisha masharti ya babu unaitimiza kwa ajili ya Yanga yako. Yaani hata goli wale wasipate, hata mguu kupiga wanabana, hata kichwa. Umeona leo. Yaani kila mtu. Mimi mwenyewe nilitumia bibi yangu huko Congo, nikamwambia mzee fanya mambo. Yanga Africa lazima ipite kwenye hatua hapo. Kwa sababu leo hatungifunga baba. Na hizi breach tuko nazo kichwani. Sijui mai wetu angetuambiaje. Mai wetu angetuambia. Kumbe wangesababu kama hizi breach sio breach tu. Hii ni Pacom Day dhahabu juu. Hizi ni Upacom na dhahabu juu, sio rangi nyekundu. Ilikuwa rangi nyekundu. Radi na kupiga hapo na fariki, lakini hii ni rangi ya ishara. Wanaomlinganisha Pakome na Chama wakome. Wewe ukakaacha unamlinganisha Pakome na Chama wakome kabisa. Mimi nataka kuuliza kitu. Unajua sisi kwenye ile kundi tulikuepo. Unajua hizo kundi mko mnasahau kitu sana waandishi wa habari. Mnajua Yanga ilipata kundi ngumu sana. Lakini nimefurahi kwa sababu ndio experience. Mtu mzima lazima umpatie watu wazima. Sisi tulikuwa mabingwa wa Tanzania. Hawa tunapiga leo hawa ni mabingwa kule kwao. Tunisia usijue na Algeria kule ni mabingwa. Mediama mabingwa Ghana. Hali mabingwa. Sijui unaelewa. Tulikutana sote mabingwa tu. Hapa mpaka leo hizo goli za 4 za Yanga zimeogopesha mpaka FIFA. Nimeogopesha FIFA. Hakuna timu ilizafungwa 4.